Serikali kupitia Wizara ya Madini imefanikiwa kukusanya kiasi cha zaidi ya shilingi trilioni 3 yakiwa ni mapato, ambapo katika kipindi cha miaka minne fedha ambazo zimekusanywa ni zaidi ya trilioni 3.9, fedha ambazo hazikuwahi kukusanywa katika sekta ya madini. Hayo yameelezwa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko wakati akifunga rasmi maonesho ya 8 ya teknolojia ya madini yaliyokuwa yakifanyika mkoani Geita, ambapo amesema mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa umeongezeka kutoka 6.8% kwa mwaka wa 2020 hadi kufikia 10% kwa mwaka 2024. Hizi ni ripoti za IOTV na Miradayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fujens. Serikali kupitia Wizara ya Madini imefanikiwa kukusanya zaidi ya shilingi trilioni 3 bilioni 880,955,000 yakiwa ni mapato, na kwa hiyo katika kipindi cha miaka minne fedha ambazo tumezikusanya ni zaidi ya trilioni 3.9. Hizi ni fedha nyingi sana ambazo hatukuwahi kuzikusanya kwenye sekta ya madini. Makusanyo hayo ni 96% ya lengo ambalo liliwekwa kwa Wizara ya Madini kukusanya, na hivyo kuifanya serikali kuwa na sekta ambayo ni himilivu sana. Mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa nao vile vile umeongezeka kutoka 6.8% mwaka 2020 hadi kufika 10% mwaka 2024. Kwa mkoa wa Geita pekee, wachimbaji wadogo wamezalisha jumla ya kilo 22,014.61 zenye thamani ya shilingi trilioni 3.43 na serikali kupata mapato ya bilioni 2.5 katika kipindi cha mwaka 2021-22 hadi 24-25. Serikali vile vile pamoja na mafanikio haya imefungua masoko ya madini, ambapo masoko ya madini yameongezeka hadi kufika 43 na vituo vya ununuzi wa madini kufika 109 kufika mwaka 2025. Serikali imeongeza ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini katika mnyororo mzima wa madini wa thamani, yaani kuanzia utafiti, uchimbaji, uchenjuaji na biashara ya madini. Nataka nitoe wito kwa Tume ya Madini kuendelea kusimamia kanuni yetu ya local content. Haikubaliki, na kwa kweli na kwa namna yoyote, kama taifa tumeshapiga hatua kubwa sana. Nataka nirudie hilo. Kama taifa kwenye sekta ya madini tumeshapiga hatua kubwa sana. Haishangazi kuona kuwa sisi tunaotembea kwenda nchi za nje, ukakuta general manager mahali fulani ni Mtanzania anafanya kazi kwenye migodi nje ya nchi. Lakini ukija kwetu lazima Watanzania wenyewe hizo nafasi wazishike wenyewe, kwa sababu moja, uwezo wanao, na tumejenga uwezo wa ndani wa Watanzania kwa kuwasomesha, na wana uwezo wa kufanya kile ambacho mgeni anaweza kufanya. Nimeambiwa kuwa katika ajira zote tulizotoa 95% ni Watanzania toka mwaka 2018 hadi leo tunavyozungumza. Nataka niwaambie na niwaombe kuwa na takwimu ya 95% dhidi ya 5% ya wageni ni jambo jema, lakini ni lazima tufanye kazi nyingine ya ziada. Je, hao 5% wanalipwa kiasi gani dhidi ya 95%? Unaweza ukakuta hao 5% kwenye payroll yao wao wanalipwa sawa na 97%. Lazima tuliangalia hili jambo, ili local content tunayoizungumza lazima pia ionekane kwenye payroll ambazo zinalipwa kwa wafanyakazi wa migodi tulionao. Na ndio maana maonyesho haya yameongezeka, washiriki wameongezeka, na ndio maana uzalishaji wa dhahabu kwa wachimbaji wadogo umeongezeka kutoka kilo 150-200 kwa mwaka. Sasa tunazalisha zaidi ya tani, tumezalisha kwa kipindi cha miaka 4.5 zaidi ya tani 22,000 kwa wachimbaji wadogo, na wachimbaji wakubwa zaidi ya tani 75,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiacha haya mafanikio, yako mengi yamefanyika katika awamu ya 6. Elimu ndio usisema, tulisema hapa shule mpya zimejengwa zaidi ya shule mpya 190, tumejenga zahanati zaidi ya zahanati 98, tumejenga vituo vya afya 37. Mpaka sasa tumeshanunua tani 10, na hizo tani 10 zina thamani ya trilioni 2.5.
tumekuwa tukiwahamasisha wachimbaji hususan hao wadogo waweze kujiunga pamoja, waweze vile kupata mikopo katika benki mbalimbali za biashara hapa nchini, ili kwa pamoja waweze kujiunganisha na kuweza kuuzia dhahabu zao benki kuu. Sasa hivi sisi tuko kwa ajili ya kuweza kukusanya hizo dhahabu tuweze kuimarisha akiba ya fedha za kigeni. Pia tunawasihi hawa wenzetu wa madini waweze kuja kuwekeza katika dhamana za serikali. Tunafahamu kwamba wanakusanya pesa nyingi, watakapowekeza katika dhamana za serikali wataiwezesha serikali kuendesha miradi mbalimbali ya maendeleo na vile vile kujiinua wenyewe kipato. Kwa hiyo tunawasihi sana waje hapa tuwafundishe, na wamekuwa wakija wengi sana. Tunawapa elimu na vile vile kutumia mifumo ya malipo ambayo inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania na kuweza kuelewa matumizi mbalimbali ya fedha. Tunaambia unakopa kwa malengo.